Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mnamo mwezi uliopita wa sita, maafisa wa polisi 400 waliweza kuachiliwa kutoka hapa nchini na utawala wa Rais William Ruto, wakaweza kuelekea katika taifa la Haiti kwenda kuleta amani pale. Kulingana na Rais Ruto, maafisa hao wa polisi walienda kukabiliana na magenge ya Haiti. According to me, wale ambao wanapigana na serikali ya Haiti ni wananchi tu. Lakini according to President Ruto, ni magenge. It is the same as jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanaandamana hapa nchini wakitaka Rais Ruto aweze kuresign kwa sababu ameweza kushindwa na kazi. President Ruto anawaita majambazi. So wale wananchi wa Haiti wenye wanapigana na serikali ni wale ambao wanasema kwamba uchaguzi uweze kufanyika ndiposa taifa lile liweze kusonga mbele. But allow me to use the term criminals according to President Ruto. So hawa maafisa wa polisi 400 walikuwa wanaenda kupigana na criminals, walikuwa wanaenda kupigana na magenge ya Haiti ambao wanaongozwa naye Jimmy Barbecue. Jimmy Barbecue amekuwa kiwaonya maafisa wa polisi wa Kenya ambao waliweza kutua upande wa Haiti kuleta amani pale. Maafisa hao wa polisi 400 waliweza kuondoka hapa nchini kipindi ambapo bado maandamano ya Gen Z yalikuwa yanaendelea kushika kazi. Yalikuwa yanaendelea. Na maandamano ya Gen Z hapa nchini yalikuwa yanahitaji finance bill iweza kuangushwa, yalikuwa yanahitaji Rais William Ruto aweza kuresign kwa sababu ameweza kushindwa kazi, ameweza kushindwa kumaliza corruption, ameweza kushindwa kumaliza ukabila katika taifa la Kenya. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Maandamano haya ya vijana wa Gen Z tuliweza kuona kipindi ambapo waliweza kuingia bungeni, maafisa wa polisi waliweza kulemewa. Just imagine, mwananchi wa kawaida anamlemea afisa wa polisi ama anawalemea maafisa wa polisi ambao wako na silaha. They overpowered the police men. Police men wakaweza kuamua kufiatua risasi na kuweza kuwaua wananchi. Baada ya maafisa wa polisi kuweza kuzidiwa nguvu, President Ruto aliweza kuamua kuweza kuwaita wanajeshi kutoka kwa barracks zao waende kuwasaidia maafisa wa polisi angalau kuleta utulivu. Kwa hivyo katika maandamano ambayo yaliweza kufanyika last week Thursday, tukaweza kuona wanajeshi KDF wakiwa wanazurura Nairobi. Na some of the areas penye maandamano yaliweza kushuhudiwa na penye maafisa wa kijeshi walikuwa, hatukuweza kuona kisa chochote cha maafa, hatukuweza kuona kisa chochote cha maumivu. Hatukuweza kuona wananchi akiwa wameumia, kwani maafisa wa kijeshi walikuwa wanasindikiza wananchi wakiandamana. Hata jioni maafisa wa kijeshi waliweza kuwasindikiza wananchi nyumbani, ishara kwamba hawa maafisa wa kijeshi wamepewa mafunzo kuleta amani, sio kutuanga wananchi na kuweza kuwakozesha wananchi amani. I think kama hukuweza kuona wananchi wakiwa wanawasindikiza, yani maafisa wa kijeshi wakiwa wanawasindikiza wananchi, angalia kwa kiduchu. Sasa unaona, jeshi ndo wameita wananchi, watu walikuwa home. Ndio. Ilianza na live nyingine, sina hata. Sasa basi, baada ya hizi ripoti za Rais William Ruto kuweza kuamuru wanajeshi kuja kusaidia maafisa wa polisi katika kuleta amani kote nchini kwa sababu polisi wameweza kuzidiwa na wananchi, ripoti hii iliweza kuchafua taifa la Kenya. Ripoti ya Rais Ruto kuweza kuagiza maafisa wa kijeshi iliweza kuchafua sifa ya Kenya kwamba maafisa wa polisi ambao wako na bunduki wanazidiwa
na wananchi ambao hawako na silaha. Up to an extent, Kenyans started questioning kama wananchi ambao hawana silaha wanawaangaisha maafisa wa polisi wenye wako na silaha. What about our beloved sons and daughters, fathers and mothers wenye waliweza kutoka hapa nchini wakaelekea Haiti kuenda kupigana na magenge ambayo yako na advanced firearms, magenge ambayo yako na bunduki za kisasa. Kipindi ambapo Wakenya wanazidi kujiuliza hayo maswali, wapenzi watazamaji, kuna ripoti ambazo zinazidi kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wale maafisa 400 ambao waliweza kutumwa kuelekea Haiti, tayari maafisa 7 wamekwisha angamizwa na Jimmy Barbecue na grupu yake ambayo ni ya magenge ambayo yanapigana na taifa la Haiti. Mnamo siku ya Jumatatu, tarehe 1 Julai, habari hizi ziliweza kusambaa na kuweza kusagaa kwenye mitandao ya kijamii kama moto ambao umeweza kuwashwa kwenye kiangazi, kwenye nyasi ambazo zimeweza kukauka, ambapo wananchi walikuwa wanataka majibu ya haraka kutoka kwa serikali iweze kuwaeleza wananchi habari kuhusiana na maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa Haiti. Kuna huyu wakili mwenye anaitwa Wahome Thuku alikuja siku ya Jumatatu akauliza serikali hivi, can the government give us an update account of our officers in Haiti? We don't want the speculations and the rumors going around. We will believe their words, but if they don't clear the air, we will still find out the detail. So bwana Wahome Thuku aliweza kuambia serikali, kwa sababu kuna information ambayo ilikuwa inasagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa Haiti wameweza kufariki 7. Bwana Wahome Thuku akaweza kuomba serikali iweze kutoa details kuhusiana na wananchi ambao, yani kuhusiana na maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa Haiti. Kwa sababu serikali ikinyamaza, wananchi watasema kwamba ni ukweli. Unanielewa? Saa chache baada ya Wahome Thuku kuweza kuagiza serikali iweza kupeana jibu, kwa sababu hawana imani na wale maafisa ambao waliweza kuenda Haiti iwapo wako kwenye hali ambao ni sawa, because waliweza kulazimishwa, sio kuweza kujitolea. Na ukiweza kuangalia Jimmy Barbecue na kikundi chake wamekuwa wakiwaonya maafisa wa polisi, Inspector General bwana David bwana Japheth Koome ameweza kujitokeza na kuweza kujibu bwana Wahome Thuku. Inspector General akaweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo, Office of the Inspector General, National Police Vice, National Police Service Headquarter for immediate release, status of National Police Service officers in Haiti. Wakasema hivi, the attention of this office has been drawn to the unfounded, false, unpatriotic and malicious claims circulating on the social media that 7 police officers have been killed in Haiti. We wish to clarify to the public that our officers left Kenya on June 24th, 2024, and were not only received warmly by the great people of Haiti on arrival, but are also all safe and ready to discharge their clear and specific mandate. Since their arrival in Haiti, our officers have been working closely with their host, the Haitian National Police, and have also far undertaken a strategic mapping of the key areas of operational concerns and conducted several joint patrols within Port-au-Prince, I think in the capital city. As service, we wish to reiterate that our mission in Haiti is a notable task for the good of our brothers and sisters of Haiti, and further appeal to fellow Kenyans to stop them as they lift our national flag high, along with discharging their international
policing mandate. The National Police Service remains committed to collaborating with reputable media houses to update the public on the progress of the Haiti mission. Japheth Koome, Inspector General. So, Japheth Koome, kupitia kwa ofisi yake, wameweza kusema kwamba hizi taarifa ambazo zinazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni za kwamba maafisa saba wa polisi wameweza kuuawa upande wa Haiti, kulingana na Koome anasema kwamba zile taarifa ni za uongo. Kulingana na Koome anatuambia kwamba maafisa wote 400 wako salama. But ladies and gentlemen, do you trust serikali kwa hii ripoti? Mimi sitetei hawa wenye wameweza kusema kwamba maafisa wa polisi saba wameweza kufariki. Na mimi sitetei serikali kwa kuweza kukataa hizo taarifa. But do you trust the government? Unaamini serikali kweli kwa kile kitu ambacho wao wanakisema? Hmm? Unajua nini mtazamaji wangu? Serikali imekuwa ikisema kwamba wananchi ambao waliweza kufariki maandamano ni 10. Lakini ripoti ambayo iliweza kutolewa na IPOA ilionyesha kwamba wananchi 30 wameweza kuuawa. So, do you trust the government? Kuna huyu Mkenya ambaye anaitwa Humble Kabach akaweza kusema hivi: I trust the rumors and speculation than the government update. Kulingana na huyu Mkenya, yeye anasema hivi: hii rumors ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba maafisa saba wameweza kuuawa ni ukweli kuliko serikali, because anaeleza kwamba kulingana na yeye sometimes serikali inadanganya. Serikali inaweza kaficha details kwamba maafisa saba wameweza kuaga upande wa Haiti ili kutoshtua familia za wale maafisa wa polisi ambao waliweza kuelekea Haiti. Number 2, kutowashtua wa Kenya kwa sababu President Ruto aliweza kuwalazimisha wakaelekea upande wa Haiti. Number 3, serikali inaweza kaficha habari kwamba maafisa wa polisi wameweza kuuawa upande wa Haiti ili wasiwaogopeshe maafisa wa polisi wengine ambao watatoka hapa nchini miasika kuelekea Haiti waende kujaza idadi ya maafisa wa polisi ambao walikuwa wanapaswa kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti kuenda kuleta amani, maafisa wa polisi 1,000. So Kenyans are now calling that CNN, BBC waweze kuenda up to the ground upande wa Haiti, wawahesabu wa Kenya, watupe taarifa kamili. Wakenya unasema kwamba hawawezi wakaamini hii ripoti ya serikali kwamba maafisa saba hawajaweza kuuawa. Ripoti ambao wataamini ni ya CNN ama BBC ama Al Jazeera ambayo itaenda mpaka kwa ground iweze kufanya utafiti. But ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuuliza hivi. Do you trust the government is update that 7 police officers have not been killed in Haiti? Kumbuka kwamba vile tunasungumza hii leo tarehe 2 Julai, mwezi ni wangapi? Mwezi ni wa 7. Mwezi uliopita tarehe 30 siku ya Jumapili, Jimmy Barbecue aliweza kuwaonya maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa Haiti. Kumbuka kwamba haya magenge ambayo yanapigana na serikali ya Haiti wako na silaha ambayo ni advanced. What is your take? Naomba niweze kusoma comments zenu. Do you trust the government? Ama una trust speculations?